kumpigilia rais. Ya pili nataka kumwambia bwana Nshomwa. Maana Nshomwa alienda pale karatina na mchana mweupe akamwambia Uhuru mwenye Kenyatta kwa macho yake, shame on you. Na tukasikia dunia yote Nshomwa akiambia Uhuru shame on you. Tunataka kukuambia Nshomwa, you cannot eat your cake and still have it. Hapa ni Kiambu. Wewe ni mtoto ya Kiambu Nshomwa. Alafu unaenda kutukana Uhuru mwenye Kenyatta pale Nyeri. We cannot insult our own son. Bwana Nshomwa, you are wrong. Hatujawahi kusikia Ruto akitukanwa kwao. Raila hajatukanwa kwao. Musalia hajatukanwa kwao. How comes? Joho hajatukanwa kwao. How comes? Nshomwa. Nyinyi mkiwa na gashagwa ni mwageke hizo ni muno. Mumekosa heshima kwa Wakikuyu, mumekosa heshima kwa Mauti Kenya. Na tunataka kuambia peupe, mjana mweupe, hamwezi kukula keki na bado mkue nayo. Hii Kiambu mtajua ni ya Uhuru mwenye Kenyatta, na mtajua hapa ndio makao yake, bedroom yake, na mtajua Mauti Kenya awa kingpin ni Uhuru mwenye Kenyatta. Na kitu ya kwanza mimi nataka niwaambie, nyinyi hamwezi kurudi kwa hizo vitu zenu. Lazima mjue ya kwamba watu wa Kikuyu, watu wa huko Madhera, watachagua watu wengine ambao wako na heshima na rais. Na hatuwezi kusema ya kwamba mtapata ubaya, lakini laana bado mko nayo ya kutukana kiongozi wa nchi. Akiongelea mambo ya budget ambayo huyu alisema ya kwamba anaacha trilioni 13. Sitaki iende bila kusemwa ya kwamba Nshomwa ndiye amekuwa akitengeneza hiyo budget miaka yote ile alikuwa kwa kiti ya kamati ya budget. Alikuwa chairman. Hawezi kuruka hiyo budget tena. Na wewe ndio ulikuwa unatengenezea Uhuru Muigai Kenyatta hiyo budget, unaweka sign halafu unapelekea minister na unapelekea Uhuru. How comes today now you want to disown your own doings? Kwa kusema Nshomwa unatukasiriza sana, kwa maana wewe hiyo kazi yote ndio ulifanya, then today you don't want to own it. But Uhuru Muigai Kenyatta anaacha budget ya trillion 13, na nchi yetu imeendelea, imekuwa namba 6 katika Afrika. Kenya is the first growing country economically. May God bless Uhuru, may God bless Kenya. Fanya siasa za amani. Ufanye siasa ni kufanya siasa wale tuko nao, kufanya siasa ambayo itakuwa ni ya amani, sio ya matusi. Mimi niuze sera yangu, yule mwingine auze sera yake, ili nyinyi wananchi baada ya kuuza sera zetu, si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi wananchi ndio mtaamua? Nyinyi wenyewe ndio mtaamua kiongozi ambaye atawashikilia kutoka tarehe 9 mwezi wa 8. Na tukubali, tunajua ya kwamba president amefanya kazi, na tunaomba kila mtu aheshimu President Uhuru Kenyatta. Vyenye Kalenjin waliheshimu President Moi, na vyenye wale kutoka kule Ruyaran wanaheshimu kiongozi wao baba, na sisi tunaomba Wakikuyu wetu waheshimu mmoja wetu, Rais Uhuru Kenyatta. Na hayo tu ndio maombi yetu. Sisi tuko nyuma ya Uhuru Kenyatta, sababu hiyo ndio chama yenye imetupea kazi, na hiyo ndio chama ambayo imekuwa ikitulipa. Lakini najua tuna mmoja wetu hapa Thika ambaye ni askofu Kakuyo. Kakuyo, tuko na wewe na tuko na uamuzi wa rais. Kwenye rais anatupeleka, tuko hapo. Tukija Thika tuko kwako na tuogopi. Matamshi ya hao members of parliament wenye wanasimama kutukana Uhuru, mmoja mtoto wa Uhuru, mtoto wa Kiambu, anasimama kuambia president shame on you.
hata wewe tunakwambia shame on you, na hutaona hiyo kiti. Na tunajua kila wakati wakitukana Uhuru mtu anaendea 200,000. Kuna vita, hiyo vita imeletwa na mtu alichaguliwa rasmi mwenye kaiwa na nada roho ya mtu, mtu wa asira. Kenya, nataka kuambia watu wa Kenya, kujitunge sana, miaka ingine inakuja, tusianze kulia tukuya hata sisi tunalea mtu mwingine anawafanya hao. Hiyo ndugu ya kwanza, mimi nasimama na chama ya Jubilee, na sisi tunaamini hivyo hivi, kama mtu apei baba yake heshima, hata wewe mwenyewe aweze kupea heshima. Si ni kweli? Kama mtu anatusi baba yako, wewe anaweza kuwa na kuheshimu? Kitu tuongo hapo hapo ndani kwa utulivu hiyo onaenda kwa utulivu. Tukiambiwa siasa ni mbaya na watu wa makanisa, lakini hizo siasa tumewaona hawa wahubiri ambao wanasema siasa isinenewe kanisani, wanaendea pesa, wengine wengi wao wanaendea pesa huko pale, wanapewa pesa makubwa makubwa. Yaani unakataa miti lakini unataka kula matunda yake. Watu wengi sana wahubiri leo wameongea sana mambo ya Uhuru, eti Uhuru alisema maneno yao pale Sagana. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba wahubiri waache unafiki. Au jamatiyo higa. Kwa maana wanapewa pesa, wananunuliwa magari, wanajengewa makanisa na pesa hizo ambazo hawaulizi zilitoka wapi. Lakini tunajua vizuri sana hizo pesa sio pesa safi. Uhuru alisema mambo kidogo sana. Afadhali uchukue 100 ambayo ni safi kuliko uchukue milioni 2 ambayo ni ya wizi. Uhuru mwenyewe alikosea wapi kusema hivi? Kusema ule ukweli, Yesu mwenyewe alikuwa kanisani siku moja na akaangalia watu wakitoa sadaka. Na watu wakaleta manoti makubwa, mabu wenyewe walileta manoti makubwa makubwa. Lakini kuna mama mmoja alikuja na senti 2. Na hizo senti 2 Yesu Kristo akasimamisha mkutano akasema, huyu mama ametoa kuliko wale wengine wote. Kwa nini Yesu Kristo anatukuza yule mama ambaye ametoa senti 2? Na hapo ongea mambo ya wale watu walikuwa wanatoa maelfu na mamilioni. Mimi nataka kusema kwa kanisa, hata kama mnakataa kuambiwa ukweli, Nuhu alijenga ile Sabina miaka 100 bila pesa ya wizi. Tunaweza kujengea Mungu madhabahu bila pesa ambazo zimeibiwa. Tunaweza kujenga, tunaweza kununua magari bila pesa kuibiwa. Uhuru anasema watu wanataka kujengewa damu. Mtu anachukua hizo pesa za damu analeta kanisa. Watu wanataka kujengewa barabara. Mtu anaiba hizo pesa anazileta kanisa. Yesu alikataa kafara ambaye sio mkamilifu. Usilete hapa kondoo ya wizi, usilete hapa pesa ya wizi. Uhuru amekosea nini? Hiyo vita ni lazima tuambie watu wa kanisa, hapana ingilia Uhuru. You cannot be guilty if you have not done so. Modo kago modo ni ya hapo basi siyawo ishi, huyo ndiye atasikia akiwa guilty. Tuangalie sisi watu wa kanisa, tukubali pia Uhuru ana haki ya kuambia watu wasichukue pesa za wizi ili zi-influence kuchagua mtu kiti ya urais. Wacheni Uhuru aseme yake, na nyinyi mnamwambia watu wa siasa msifanye hivi, naye president anaweza kuambia hata nyinyi mnakosea hapa. Hiyo inaruhusiwa. Pia bwana Ushomwa, maana Ushomwa alienda pale Karatina
na mchana mweupe akamwambia Uhuru mwenye Kenyatta kwa macho yake, shame on you. Na tukasikia dunia yote Ishomwa akiambia Uhuru shame on you. Tunataka kukuambia Ishomwa, you cannot eat your cake and still have it. Hapa ni Kiambu, wewe ni mtoto ya Kiambu Ishomwa, alafu unaenda kutukana Uhuru mwenye Kenyatta pale Nyeri. We cannot insult our own son. Bwana Ishomwa, you are wrong. Hatujawahi kusikia Ruto akitukanwa kwao, Raila hajatukanwa kwao, Musalia hajatukanwa kwao. How comes Joho hajatukanwa kwao? How comes Ishomwa? Nyinyi mkiwa na gashamba nimwageke hapo nimuno. Mumekosa heshima kwa mauti Kenya, na tunataka kuambia peupe, mjana mweupe, hamwezi kukula keki na bado mkue nayo. Hii Kiambu mtajua ni ya Uhuru mwenye Kenyatta, na mtajua hapa ndio makao yake, bedroom yake, na mtajua mauti Kenya au kipi ni Uhuru mwenye Kenyatta. Na kitu ya kwanza mimi nataka niwaambie, nyinyi hamwezi kurudi kwa hizo vitu zenu. Lazima mjue ya kwamba watu wa Kikuyu, Raila Amolo Odinga ni candidate wetu. Hiyo tutasema mchana peupe, maana wao wanasema mchague DP, na sisi lazima tuseme chagueni Raila Amolo Odinga. Kila watu watajua waambie candidate wao. Kwa hivyo over the years kanisa imefigiriwa, hatupati pasare, hatupati barabara, hatupati maji. Lazima hata sisi kanisa tuambie hawa watu tunataka hizi viti. Ona wana ikomate kuo, hata vijana wa kanisa waandikwe, wakue majeshi, wamama wapate kazi. Hatuto nyamaza tena. Tokweda kwela ale amara alimira Uhuru mudogo ikoni kibani wa isho mwa kemanisho mwa Uhuru tuarikari yaku na nerabu hile shemo ni u atuwa the mera ringe mwena ringa digashagua mukiari hile mwene wanyi botika ayo esiri ya te Uhuru na inajashi yako motetera ona hile no tolake tera Uhuru ito mwisho yako mwene boti ya gelo leko rumba mwana wanyi Uhuru na mwana wanyi mwoida arumi rwone karijini Raila dare ya rumone cha Joho dare ya rumone ya kwa mbada Inyue mwaralu mwa Uhuru na mkado rumena wake Toko wada kwa mwero Mwole na kerubi Nyo ndo wako mwa mwa maki wa kuluri. Na tosha waka tuli ya o Inyue tuwe digari shiake Na netogo shabanyi ya na inyue platform mwende Mwotika ya mwe shinga kene inyue mwe nade yo Ate inyue mwe nade Uhuru mwe yeke nye hata ya nade Aige mwono kumo shida Na kerea kwa wada kwa mwela ona ikiishi wa mwini karide mwagashi wa nane mwo huku wadu wadu wake ale marahe president Uhuru mwini Kenyatta yekinyo kwa hivyo mkitayarishi kwenye nipani hivyo mwere ya mwishie adu ama kanida ni mwroke nila president Uhuru wate nyatu edile Uhuru hedele ya ragia kuhu ya sagana na ademu edile wadu wa kanida hivyo tukone kutu ino hika mwiki muno tunawe kutu ikwada pesa siya siyasa kutu ikwada siyasa siya ragia kanida nyodo mwana kwa breda mwote naone breda matuda mabwo breda kwerano adu wa kanida matikyo hika ili ya mwana kwa rongani ili ya mwana mwoto ili ya mwana kwa kero kanida na pesa siya na wiko kwa mwana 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 kwa kanida nekwada kwerano wa kanida no mwana kena mwaderi ya Uhuru na mwana kwa la hapa mwana kwa mwana kwa mwana kwa na pesa siyetu pesa isho tindadimu na nekio na makanida maike maraika na nanadu marakwa ono kwa ono kwa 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 mwana ya ketona pesa siyako yuwa na kwenye uka duka mwrehele buri era adua buri era adua duka mwrehele buko ora yake ndo kiena na Uhuru aumio kahao ikadare yakwa ikadare yako iwo abahango ya milioni yako iwo nadienda watelele Yesu wa mwenere akiroga makio nado mabiki ya mwoti akio nado maiko liya manoti manene manene na thayu wa furuni na gitiyo
Nituruona adwa ijimuno malaria na kuhu TV ne kila mahali onanyire nituruonile ya makiruma muga the president nitu na yutu rame la shame on them ati noma tuike malituru magira uru muno ginya ale ya maumete lulele ilu ito ni akuruma president nitu. Mwagwaili ya ratu njilewega muno haa, gabana wa Murang'a. Nili ya President Moi alita ayaga. Darumi wadu mwono. Kuli ya kuwa unikumu kenelela, mamu kenelela ili ya kinuka. Tulare heilu wogi, nani hotuli, to niho President ya ratu njile ni hotu mkoro. Tuleru wogu, asu ya kuwa wogu, ata anakinja wogu, mamu wita baba. Ona yutu mamu wita baba. Noyo witu gaitu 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 gaguku gagu isia lila guku. Niko, ali ya mamu wita guku. Aishu uwa, ali ya vi, adede nyoro. Maturaga maisha tegari guru. Kuruma umwa witu. No mwararu gama na kiyama kiyamuga the president. Kia jubili. Na president ni ala ukiwa ya muno. Ye ala alewira. Dalari siyasa ini. O matu ya siyasa ini. Matike uwele la president ya wama. Atika uduka nini. Mede kuhuliga ni ya president na kanitha. Ado itumi tuwale la hiyo atuta kubali. Tunajua ya kwamba. President amefanya kazi. Na tunaomba kila mtu aheshimu President Uhuru Kenyatta. Ama shati moja, mimi ni MCA wa huko Mwiba, huko mwisho kabisa. Mimi nasimama na chama ya Jubilee. Tunaamini hivi. Kama mtu apenda baba yake heshima, hata wewe mwenyewe aweze kupewa heshima. Si ni kweli? Kama mtu anatusi baba yako, wewe anaweza kuwa na kuheshimu? Kitu tuongo. Ni kwa ajili ya kweli. Ni kwa ajili ya
kawaida mundu urenda kumenya uria Uhuru augire maundu mau mothe me YouTube tutige guthikiriria andu aria mahakagwo niguo marume Uhuru na ni wega muno niguo Bishop Auga members of parliament acio othe tondu ni anatu matidaga makirima Uhuru matigucoka tondu miario yao ni irakaritie Ngai Ditu, na ni ukurugamite ukaneo ngiri 20 ukero hapo ni urenda meri next time ugeta Uhuru kiugo takuti kuu kumwira Shemoni ni tugwitikira bururi witu uthukio kana ciana citu cithukio hakiri ni andu mathiaga hwaini kuheo mbia eti uru muno ni ndirenda gucokeria Uhuru ngatho ni undu uria aratangathire iga ni ndirarugama ngavana na andu iria ndugamite na kiama giakanu imu tirakionire ciama ni witu ngijoni moi hau ithe mutiui president Uhuru arugamite na kiama giakanu the last time akanacagurwo koguo mumenyage atiriri kiama giakanu na Jubilee ni ta uria muchungaji etagwo David na Ngari this is the same person ni turathondekire kindu gitagwo Azimio One Kenya Alliance na ina pakethi ikumi na ithano na ni ngwenda kwira aspirants tarĩu ndaigua a Kamenũ mauma ta atandatũ kaba tũikare thĩ tuĩke kindu gitagwo negotiated democracy tondu gũtirĩ kindu kĩega ta gũkinya ndebe cege nĩyo ũguo mena andũ